Majaribio ya uwasilishaji wa matokeo yalifanyika kutoka maeneo 47 katika kaunti zote. Kituo cha ujumuishaji wa kitaifa katika ukumbi wa Bomas kikushuhudia shughuli kutoka Nakuru, Mombasa na Kisumu. Hapa maafisa wa IEBC wakitoa matokeo sawa kwa wagombeaji wote wanane wa urais, ambapo matokeo yanabonyezwa kwenye vifaa vya KIMS na kutumwa moja kwa moja hadi Nairobi. Mfumo ukiwa na uwezo wa kuchapisha matokeo muda si muda na kujiongeza kwenye jumla ya wagombeaji wote. Usiku wa Jumanne ijayo, wasimamizi wa vituo vya kupigia kura watawasilisha matokeo kupitia mitandao, yakifika katika vituo vya ujumuishaji vya maeneo bunge husika sambamba na kituo cha kitaifa. Hata hivyo, msimamizi wa uchaguzi wa rais ambaye pia ni mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati atajumuisha matokeo kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo bunge 290, asiwe na uwezo wa kuyafanyia mabadiliko au kuyasahihisha. Kampuni za Safaricom, Airtel na Telkom zimehusishwa kutoa huduma ya mtandao ili kuwezesha uwasilishaji wa matokeo. The responsibility of the MNOs and the Communication Authority of Kenya will be to provide a secure conduit to transmit the encrypted results between the polling stations and the IEBC's data center. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.